wewe unakula vizuri na bibi yako kwa state house, Wakenya wanalala njaa. Sazila unaongeza ushuru, wewe unaongeza msara yako na rigati kachagua. Hiyo ndo Kenya inataka kuishi. Tumekataa na tumekataa kabisa Mr. William Samoei Ruto. We have to know Wakenya wamechoka na hiyo ndo kweli ya mambo. Na baba akiita maandamano, round hii si maandamano yenye itafanyika, si ya wajaluo, si wakamba, hila ni kabila yote hii Kenya. Kabila yote hii Kenya, kabila yote watatoka, wajitetee haki yao, wenye walirauka asubuhi kupiga kura. Na hiyo ndo ukweli ya mambo yenye iko. Sisi kama Wakenya, na mimi kama kiongozi, mimi ni deputy president bunge la wananchi Nakuru, nita mobilize my people, I'll mobilize my vijana, tuende tufanye maandamano. Maana hao vijana ndo sahii wanateseka. Sahii ulisikia ule Rigathi Gachagua anaenda kwa shule, anaambia magraduates eti wasome tu, lakini Kenya kuna kazi. Kwani hiyo ni kazi gani? Eti waende kwa mjengo. Usipa pale kwa university kuna wenye wanaenda hapo ili wakuwe madaktari. Kuna wenye wanaenda hapo ili wakuwe malawyers. Na wewe unakuja unawaambia hao watu eti someni tu kazi yenu ni ya mjengo. Kwani hao mama walikuwa wapi na mjengo? Nataka kukwambia Bwana William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, kama Kenya imekushinda, pack your things and go. Watu wanaumia, Wakenya wanaumia. Pack your things and go, ili tuweze kuchagua mtu ambaye atatetea wananchi, mtu ambaye atasimama na wananchi. Wewe tumejua ukweli, hauna roho ya kusaidia Wakenya. Tumejua ukweli, hauna utu ya kusaidia Wakenya. That is the fact, and the fact will remain the fact. We will not withdraw that point. And we will not respect you, yes, if you don't respect Kenya. We will not beg you if you can't come to Kenya and tell us.